Kwingineko, maafisa upelelezi wanamsaka askari Mtundu eneo la Mlolongo ambaye yuko mafichoni baada ya kumvamia kijana mmoja kufuatia mzozo wa kimapenzi. Lawrence Munene anatafutwa kujibu mashtaka ya kumjeruhi rafikie William Wanzia baada ya kutofautiana kimapenzi kuibuka ama tofauti za kimapenzi kuibuka kati ya mwanafunzi. Ni taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Chepkoech. Mzozo wa kimapenzi kati ya William Wanzia na afisa wa polisi Lawrence Munene umemwacha Wanzia akiuguza majeraha mabaya mwilini. Hiyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 4 nilikuwa niko kazi zangu tu kutafuta mawe kwa Ngelani. Hiyo ni ya Machakos. Nikitafuta mawe kwa Kware ndio niliona hiyo gari imekuja karibu na mimi, ilikuwa Land Cruiser KAY 155S. Yadaiwa afisa huyo Lawrence Munene anayehudumu katika kituo cha polisi cha Mlolongo alimvamia Mwanzia akiwa ameandamana na wenzake wawili na kumwacha akiwa amevunjika mguu. Nikitoka nikienda kwa soko na nilionea gari imekuja mbio mahali nilikuwa, ikikuja ikitaka kunigonga nikaitokea, ikarudi tena ikatan tena ikirudi mahali nilikuwa. Nilikuja ikanigonga mguu, ikapita juu yangu, ikanipitia hapa kwa magoti, ikavunjika. Vile walishuka wenye walikuwa ndani, kulikuwa na askari mwenye alikuwa anaendesha gari. Vile nilimfuatilia nipata anaitwa Lawrence Njue Munene wa Mlolongo Police Station. Hiyo askari vile alishuka, alikuwa ameshika ile nati kubwa, nati ile ya kufungua gari ile kubwa yenye inakuanga na handle. Ndio alinigonga naye hapa kwa kichwa. Alikanigonga kichwa nikapoteza fahamu, damu ikamwagika na wakaenda. Inasemekana tofauti kati ya wawili hao wanaofahamiana vizuri toka jadi na ambao wamekuwa wakijiburudisha pamoja zilivuka mpaka siku hiyo. Huyu askari ni askari kijana tu, tunapatananga na yeye kwa bar, napatananga mambo mahali mingi sana za entertainment na yeye na wasichana. Sasa mimi nilikuja kwa akili yangu, kuna msichana alikuwa anasumbuana na yeye, labda ndiye alinifanya aliniumize hivyo, alikuwa anataka kuniua juu yake. Hiyo msichana sijawahi muona tena. Baada ya vita hivyo, Mwanzia aliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Mavoko Polisi, wakianzisha uchunguzi wa kisa hicho. Hata hivyo, askari Lawrence ameingia mafichoni asijulikane aliko na msako unaendelea kumtia nguvuni. Niliripoti Mavoko SNP hiyo siku tu ndio niliripoti. Na OCS akanipigia simu akaniambia jaza B3 haraka iletwe tushike award. Mimi ile kitu nilikuwa nataka kujua mbona alinidhulumu, na nilikuwa nataka haki nipate justice mguu yangu, sababu najua hata ijaye kwa chuma iko na shida ya kupona. Sasa nimemaliza miezi 3 na hata bado haijawahi pona, na niko tu hapa kwa nyumba, familia yangu inaniangalia, niko na mtoto wako shule na siwezi wa providea kama kitu.